gharama ya maisha iko juu, na sisi kama viongozi tunasema lazima pia viongozi kule juu wasikize maoni ya wananchi. Na tusemi watu wasilipe ushuru, kwa sababu lazima watu wafanye nini? Walipe ushuru ili tufanikishe maendeleo hapa na pale. Hata kaunti yetu ya Kakamega tuko na zile single business permits ambazo lazima tulipe ushuru. Jambo ambalo wananchi wako na wasiwasi ni ile finance bill ambayo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, mambo ya housing, najua tumeambiwa ya kwamba itakuwa saving. Lakini mimi ningependa wananchi wote mko na nafasi ya kutoa maoni. Tutoe maoni ili wabunge wetu wakifika kule bungeni watumie maoni ya wananchi, kwa sababu tuko na public participation ambayo inaendelea hivi sasa, ili serikali kuu kupitia kwa wabunge wetu ambao tuliwachagua waweze kusikiza maoni ya wananchi, so that they can have amendments to the finance bill. Na sisi tunajua wabunge wetu watasikiza maoni ya wananchi, and when we have amendments of the finance bill, so that we have initiatives of supporting economic growth.